أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. Kwezi wananyaki kwa maneno mapa nafasi mwaja vali msusani wazali wake nisimshukuriani mwaja mtukuze sherehe hii nirefa leo kama sherehe ya usikitifu kama nili simiza mahamine na mezi minne nyangu president Sambi kama ne atula shivani bila haki kahukumulwa kapara na kosa manel dibitiha ne armas fungo tampara leo taizi para mahamine wa zai si haki au sikia leo arma dunia wakiko manel watabio na tongozo wahimi leo rifanya suku ya beshe leo ya humnahana pamoja na ananyopiwa kwa manel wafungwa sababu ya udhiro ulio arma nchi yake na mtumaini Mwenyezi Mungu. Amin. Basi tuarasifanya siku ya leo. Amin. Kwa shifa. Amin. Lahi. Amin. Ndani ya pego walio arma stavu. Amin. Sijo kambane unu wanidi. Dua mrema, unu dhuluma, dua mrema. Rastonga lina. Vavo kakana abudi basko wasisikitiha. Wode ushashu watu wasikitihe. Usikitende rafanya basiku yale ulipinde ngonje upia yangu wajemaza atawanza nwa tamatwani kama ne wasikitende rafanya ngozi na ngoni mwantu wasikitende leo vani kama ne wao kapora kama ngoja na president Sambi kapora ka mwesiasa kapora mbunga ni wasikiti ha dhulma wa mpara maana kama ne watu wake maadversaire wa siasa ndio kama ni mtu amile mnyawe upeu na wadhi atachongozili zumpare vavo wana nya wengi bao kaporo kana wasi parti jora kaporo kana president Sambi the house sikitifu ya strongozi leo wahimi pamoja na wasi ile wa hajikadi wanyese dunia ambazo strongozi si haki bao ndio na paravani leo wasikusike na mihono na suhusu za stongozini rive nguvu watu kama ne wahimi wasimwani lia na siku ya leo kama ne rihimi tongozini zihabili fashi na kama ne zifashi hane serikali au kama ne le wari kwe nguvu wari de courage watu wavira vana subipiwa ono tongoza kaza za kavani tavwa Afrika kushimba tongozika fashi yini haushujai na ubilia zinafanya wala zikasfa wekebe zimi ya mfaransa no la réunion tangazija ata maore tafasi zwani basi leva mtu bwana kama kina bazungu faisha usame zituma faisha haweni kama ni jipio ile ndio kabaki ho babu sika mura na mkesi bali ndio fanya lazima tutekelezane babu ngoni mwao mwananya zola kama ile mkalima ndio wai partijwa va mwananya kama ne kaka vani boka mwenze wasende warage fufu ngoni mwao mwananya madina fiko mane atola guha ashi lugha ya shi jeni ashi faransa mwanakala tozimazelewe ana mwananya atena ana Mohamed kama ne asundarge atakakaro mashte au babu zota ni zevani takemba para securediz irlawe para diriki bahari wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين
Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwezi watukufu mwati pia hauji mlifani kwa mane derlio harma siege harma berso harma nye na inso ya mwananyatu al-Ustad Ahmad Abdallah Muhammad Sam. Ika wajib shukuru leo haivo ikao ambavo wananya para al-fikralin ambaritie zungonje uzini hautanganyiha hahuvele ha message harma al-dunia ile ruonge mhono wananyatu kwa mbadwaja na al-fikralin ingonje wikaombane islagua zindongozini muzo na harma ipandero lingani isikitiha zosikwa manede zimparao mwananyatu na zini zampara records amba parento na mtu wangina zaidi ya wae hazizo kwezi hai master ya shivil shawana damwalwan pia wababangu mafundi yangu wananyangu wa upim levani sisi lazima amba ni home taishia dakika 4 bere hauvele ha message muhimu ya humwambian amba ya handarabuzi nisifereshea wananyangu rikawavani kula dimanche nisimferesha na humwambia namba na kumwambia namba stongozini stoendana uhua musilemewe nazo risandisa watu 10 rija 20 rija 30 lora wangavi risumtumani mwezingu amba wanyumwaja vani na dimanche zijao ritoka vani mpaka de suku rijohi dios duazini wa mojana mwanyatu Ahmad Abdallah Muhammad Sami wakati uwo idua yini kesi mwendelea dua yetu weke isimwendelea wajo Dr. Salami ikamba avulumilwa hamato ya lahara halini bersuntumani mwezingu amba mwezingu atomwafu amwauni wa mojana wanyatu walio shivani wala karsindala manyatu Abdallah Abdu Hassan rimshulu hadzina la Abdallah Agwa ikamba zini de uzozo da kozwania ukashivani tujuru do dhulumifu do wowo na manyatu Muhammad mwana na wanginalo haruma iziva na wale ambao wafungwa nkoto makashi wala malago nao hazizo kwezi rusumlavian wantuika wamane demuni kiovani mwatendri ya yezi rusumtumani mwezingu amba wanyu jinasibisha na Uislamu wanyu na wende tawarege haruma imani mwelewa amba mtu arenda azema weka arenda mbovu Ahmad Abdallah karenda na harma ntini wala karenda na wantuika manedu walo na yezi ndo ti haki zosikwa manede zimparao vavo haya mastaha ya dakika 4 zile ni sizia na humtashiana mbaz duazini sizie leo berstuman mwezingu amba wantu wanu watojukumia wenyewe warongwamba basi mahakama na mumjele zeonishi mahakama mwino sante vomjwamba kasila kala tu itsoko yoti ivode mwezingu atomswamenu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh radhi kwesi Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dalo zaka toha au zachoha au rastaha usije la kwe haufuvu halua yashi zungu ile walio mwenze wajua ya jua unelo mbalwa sisi jua be ibiti rahizrongo avavuna. Tout d'abord, je voudrais, au nom du parti Joie, je suis un membre du parti Joie, mais au nom aussi de la famille Sambi, puisque je suis un cousin germain, mais aussi au nom de la communauté comorienne, et particulièrement anjouanaise, puisque je fus aussi un homme politique dans ce pays, et je continue à l'être. Quand bien même j'ai aussi d'autres fonctions à l'extérieur. Je m'intéresse à mon pays et je suis de très près la politique. Je voudrais tout d'abord dire à la communauté internationale qu'il n'est plus à démontrer l'illégalité de cet emprisonnement. Nos éminents experts juridiques l'ont assez dit. De Rafsanjani en passant par Maître Mahmoud Fahami, et bien d'autres l'ont assez exprimé. Je citerai aussi Maître Larif, qui se sont exprimés sur le sujet. Ils en sont les experts. Il n'est plus à démontrer sur l'illégalité de cet emprisonnement. Un emprisonnement qui ne prend fondement que sur des raisons politiques.
Je vais rappeler ici quelles étaient les 3 raisons fondamentales qui ont fait que notre frère aujourd'hui se trouve enchaîné dans sa résidence, transformée en annexe de prison. D'abord, nous avons tous compris que l'acte originel qui l'a enfermé est un acte administratif qui n'a rien de légalité, ni dans son fond, ni dans sa forme. Ça, c'est une première chose. Alors, les raisons fondamentales sont 3. La première raison, elle est liée à sa popularité. L'homme est aimé, l'homme est adulé. Et ça a dérangé beaucoup de personnes. L'illustration était faite lors de son retour ici, à la grande mosquée de Vendredi. La deuxième raison, ce sont ses positions hautement politiques et stratégiques. Allais-je dire, les conseils qu'il a voulu prodiguer à Azali, qui fut son allié. Soit dit en passant, Azali, s'il était aujourd'hui au pouvoir, c'est grâce à Sambi. Et ça, nous n'avons plus à le dire. C'est très important. Donc, la deuxième raison, c'est quand il a osé dire à M. Azali que, en rapport à la question liée au Qatar, il n'était pas opportun de rompre nos relations diplomatiques, s'appuyant sur des exemples précis, sur des pays aussi bien de la Ligue arabe comme le Maroc, comme l'Égypte, comme le Djibouti, qui n'ont pas rompu, mais qui ont fait un appel à une médiation dans le cadre de la Ligue arabe. Alors, cette position a dérangé plus tard. La troisième raison pourrait beaucoup plus lier à des questions stratégiques et notamment pétrolières. Et nous le disons. Il a été le premier à oser dire que ce pays regorge de ressources, et notamment gazeuses et pétrolières. Et ça donc, pour en finir aujourd'hui, cet emprisonnement est politique, purement politique. C'est sur la base de ces considérations politiques que notre frère Sambi aujourd'hui se trouve au cachot, se trouve en prison. Sa libération ne peut être que politique. Elle ne peut pas être juridique puisqu'il n'y a aucun fondement juridique. Ils pourront bien siéger et décider de les libérer, mais quand? Figurez-vous qu'il y a eu un procès ici, en catastrophe, un procès de 40 personnes en joie, expéditif. Comment voulez-vous que nous fassions aujourd'hui confiance à une justice à 2 vitesses? Il n'est pas question que nous fassions une confiance à une justice qui ne sera jamais juge. Et notre frère, c'est ce qu'il avait peur. Il dit, moi j'ai peur de l'injustice et pas de la justice. Et d'ailleurs, il a osé, c'est l'un des rares hommes politiques qui a osé prendre l'avion et revenir, pouvoir répondre aux questions judiciaires. Seul et unique dans l'histoire. Donc retenons bien, nous allons continuer ce combat dans un cadre pacifique. Parce qu'aujourd'hui, on a cherché à nous intimider, à intimider l'ensemble des Comoriens pour qu'ils ne fassent pas symboliquement comme commémorer ce triste anniversaire, mais comme l'a dit tout à l'heure mes précédents interlocuteurs, comme M. Mahmoud El Arif, notre coordinateur, et M. Zola, notre porte-parole du parti, les gens ont bravé la peur et se sont rendus ici. Et le doigt a été bénéfique et sera bénéfique à l'ensemble des gens qui sont en prison, y compris Dr Salami, mais au premier rang desquels notre frère Ahmed Abdallah Sabi. Wassalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, kwezi wa babangu, kwezi wa nanyangu, mahudhuria vani, wanyumlio vani na walio mbali, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Timi vani haltina la iljua. Wami mbegoni wananya wami zes parti joua. Minhum Faransa,
wami miongoni mwa wanyora mita ya coordination ya Faransa ya ipartijua halfu vullo timi vani na vushilama raba wananya wankaribisha vani nilimwambia namba wananya wa ipartijua Faransa wanawani wananya wa ipartijua Faransa wanawanyu haujua stabu zimparaniyo na halo msikiti hamwentini kasi oya asdua azikondo hauwana haurongoa ile nchi yatu ipare amani na mwananyatu Hamed Abdallah Muhammad Sambi apare nafasi na wananya pia wabaliwa bila shaka ya vili msio kwamba wamuka Faransa bemwana shikomori bani mwana shinzona bani munju wao tibi bani halfu la wananya wali halma Faransa minhum diaspora mwinju wao amba tumomoja tanmwambie hiyo kama porona halma tarehe ya nchi yetu na Faransa diaspora ya Komori ya ima hama hana maha ya uwanilie nchi yetu kaya poro ijiri halma dunia makomorie vontu walio inile siku ya handa inile tarehe ya handa raona ba halma Faransa rimi hawengi wala tulipartijwa hizi pia na maana yake Muhammad al-Arifa zangu avani ikondo ile si wana na wengi na wengi kawasi na wasa parti be wasi wa pamoja na ikondo ni wanao ile nchi para usalama amen wao si shukuria namshukuria Mwenyezi Mungu rabuzi namshukuriani yangu wa Faransa tawanyumlo hunu maana wanje mlo mastabu wanje mwizi shuka kila siku wala tizinza leo na zavu shana na zameso nakusime Mwenyezi Mungu matola mastabu zile haraka na wao mwambia namba zunguvu zatu na jitiaji atwasiru mwenze maana kasu ya umdana ndio wanyumlo vani Mwenyezi Mungu atu haraka harma mastabu zini isiatu ipare nafasi ipare usalama ipare maisha wana wasome maana rasujua amba stahabu kasisi wanu pamoja de santé d'éducation de unono de amaji nyingi na nyingi zao za ufundisha atensone na algashi na ingano kaza za nyingi tu babu tisina nyingi za mwambiani kaza mshukuriani na mvushal marhaba na mwambiani amba karaoya nanyu msiwoye maana nkoroka ya Isa paka Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mauridi hado maziki ya mazinshi mazuana arsi madza tengwe bani ha fatiha ya hubaya tengwe te hubaya tengwe نور محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال تقبل لنا بها جميع الحاجات تطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على درجات وبلغنا بها اقصايات الخيرات والحياة والبركات يا ارحم الراحمين اللهم يسر لنا كل عصير اللهم يسر لنا كل عصير اللهم يسر لنا كل عصير فإن العصير لك يسير برحمتك يا ارحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة والسلام على المرسلين والحمد لله Msirongo matongolo mwenyewe. Basi tongo leo ndio ifanyisha wasifikira bana wale pia mwanzo wafanya. Mtoto wangu asijikomplicate na hadithi. Tendency ya walo kuru walo control pia au mwani. Nsia ikafe toronti pia rafete bila kesi na hono ala hono. Nsia tu ikafe toronti pia rafete.
Amen.